Nini mabibi na mabwana, leo nawaletea picha kali ambayo inaitwa The Invisible. Picha hii inasisimua, picha hii inafurahisha, lakini picha hii vile usiangalie kama una umri chini wa miaka 18. Picha yetu inaanza na kutambulisha kijana mmoja ambaye anaitwa Nick Power. Nick Power yeye ni mtoto wa tajiri ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, na mama yake Diana kwa sasa hivi ndiyo ambaye anamiliki kila kitu na kukiongoza, kwa kuwa mume wake tayari ameshakufa, mzee Power. Kwa hiyo Nick amebakia na mama yake, na mama yake anampelekesha vibaya, na mama anataka mwanae alau afikie ndoto ambayo baba yake Power au mzee Power alikuwa anahitaji kwa mtoto wake. Kwa hiyo mama leo amefanya mahafali ama amefanya sherehe ya kualika watu wote ambao wanashare katika kampuni yao kuja kumpongeza kijana huyo, kumpa zawadi na kumwambia kama yeye ndio kiongozi baada ya baba yake. Mtoto akiwa anafurahia kupewa zawadi hii, na mama baada ya kuwaita watu wale na kuendelea kupiga nao story, bwana mdogo aliinuka kidogo na kumwacha mama akiendelea. Alipomaliza tu kukata keki, bwana mdogo akamwacha mama aendelee kufanya mambo yake. Huko alikuja akaanza kuchezea vitu, na upande wa pili huko mama anaendelea kuongea. Kumbe yote yalikuwa ni ndoto. Na dogo anapoamka hapa asubuhi, anakuta mama tayari ashamwandalia chai na kumwambia kunywa chai haraka, mayai mawili na nyama hizo upate kuwahi kwenda zako shule. Dogo ambaye mama, mbona chakula cha leo kidogo sana? Na shibaje bila mikate? Namwambia bwana, sasa hivi uongozi ni wa mama yako na baba yako ambaye alikuwa anakudekeza. Sasa hivi mwanangu hayupo, inakutaka wewe ujikaze na upambane na uwe kama mwanaume. Usiletelete mama hapa. Kazi hizi inabidi wafanye wanawake. Wewe ni mtu wa kike. Basi mama akamchamba sana na mchizi akaona aibu huyo, akachukua baskeli yake na kwenda zake shuleni. Basi alifika hapa alikuta unasema mazoezi ambayo aliyaacha, au mazoezi ambayo ilibidi ayafanye. Basi huyu rafiki anaitwa Peter Egan. Peter Egan yeye alikuwa ni muuza madawa ya kulevya, na kundi hili linaongozwa na dada mmoja ambaye yeye anaitwa Anna. Anna alikuja na yeye ndio mkubwa wa kundi hili. Akamwambia bwana, sikiliza Peter, tumekupa mzigo na pesa umeshauza na pesa tayari umeshapata, lakini mzigo wetu hutaki kutupa. Ina maana wewe ni mshenzi. Kwa hiyo mwanangu, nataka hela zangu, na ukishindwa kunipa keshi ya mzigo ambao nimekugea nitakata kidole chako. Peter alipiga kelele na kuomba sana asamehewe. Dada alimwacha na kumpa onyo. Lakini ilipofika muda fulani, Nick Power kutokana na hela alikuwa nazo akamwambia, jamani, hakika sitaki nikuoneni tena mnamsumbua Peter. Hela zenu mnazomdai Peter zote hizi hapa. Akamwambia, sikiliza wewe Ana, wewe unajikuta msela sana unajikuta umepinda, lakini wewe hujapinda, wewe ni mchumba tu, alafu ni mrembo tu, sisi tunakula tu kwetu huko. Basi dada baada ya kusikia kashifa zile akaona asimlazie damu, akampambana naye na kuanza kupigana naye, na mwisho wa siku wote wakaitwa ofisini, na headmaster akaanza kuambia, hizo swaga zenu mnazoleta hapa kuna deki zenu nitawafukuza shule. Wote mtapata barua za kwenda kuwaita wazazi wenu, na ikishindikana wazazi wenu kuja hapa nitawafukuza shuleni, kwa sababu mara kwa mara nyinyi ndio ambao mnaleta vurugu hapa. Basi Ana aliporudi nyumbani, huko mama yake wa kambo anakula fegi sio kitoto, na baba yake wa kambo na mtoto wake mwingine ndugu yake ambaye anaitwa Victor, wote wakiwa wamekaa ukumbini na bi mkubwa anakula fegi. Ana akaona hizi zalao, bi mkubwa mbona unakula sana fegi, afu unajua hapa kuna Victor, hapa kuna mimi, unakulaje fegi? Nenda zako nje bwana kavute. Mama akaona mtoto vipi, mbona kama analeta zalao, na mimi ndio utamu wa babake. Lakini baba wala kumpa support mkewe, na akampa support mtoto wake. Mama kama akashushuka fulani hivi kwa sababu ni zalao, na mama akaona basi bwana mdogo akaenda akachukua mikate akakatakata, na mama akabaki kama amekasirika hivi amezila. Haya, upande huu hapa mchizi anatembelewa na mchizi wake. Nick Power anatabasamu na kucheka, lakini Peter anamwambia, bwana sikiliza mwanangu, shukrani sana kwa sababu umenisaidia, na mimi nimekuletea tu zawadi. Leo nataka tutoke na wewe na tiketi 2 hapa, twenzetu tukaenjoy, twenzetu tukafly, twenzetu tukachizike. Anamwambia bwana usijali, na mimi nimefanya vile kutokana na rafiki wangu mimi na wewe, na sikuwa tayari kuona mchizi anakuzingua kila wakati. Sikuwa tayari kuona mchizi anakuzogoa. So unajua unaposumbuliwa sana unakosa amani ya maisha. Upande hapa Ana akiwa na bwana wake Marcus Bowman. Hapa kama kuna jambo wanataka kulifanya, na Marcus yeye siku zote ndiye ambaye anamshawishi bibie vibaya. Bibie kuna sehemu anavunja na kukamata almasi na kuondoka nazo.
Alipenda sana cheni zenye almasi zilizo designiwa na almasi. Kwa hiyo waliiba na kuondoka kasi na gari yao. Walifika huku walinjoy, walipata raha. Na muuni wake huyo hapa, mchizi matatu mwili mzima kama Kaiza. Basi kumaliza Ana akamwambia bwana mchizi, mimi naenda zangu nyumbani. So unajua siwezi kulala huko nje. Japokuwa ile najielewa. Lakini mchizi hapa alichukua simu na kuwapigia mapolisi na kuwatambulisha kama bidada amefanya wizi. Umeelewa? Basi dada alipokuja hapa, Peter anashuhudia akimwona Ana anaficha vitu. Lakini swala hili Ana na Peter macho kwa macho wanaonana. Lakini punde tu maaskari wanaingia na kumchukua Ana. Kwa hiyo Ana akaika kisasi kama Peter ndiye ambaye amemchoma kwa polisi. Kwa hiyo Ana ameondoka hapa amekiwa na jealous kwamba Peter ndiye ambaye amemkera na kumpigia bwana yake na bwana yake kujifanya kama hajui chochote ambacho kinaendelea. Nick Power anarudi mdogo nyumbani, anamkuta bi mkubwa wake. Na bi mkubwa wake anamwambia, "Hakika mwanangu sasa hivi umekuwa lazy sana, na kwa nini unachelewa sana kurudi nyumbani? Ujui kama unanipa mimi shida?" Ambia mama, hapana, unajua tena masomo na ujana na mambo mengine. Na upande hapa Peter akiwa anatembea akachezea kitasa, na baada ya kuchezea kitasa akakamatwa. Na watu walomkamata ni watu wa Ana. Wanamwambia, "Kwa nini umenichoma?" Peter alilia sana na kuomba radhi na kuomba msamaha na kusema, "Hakika sio mimi, hakika sijui chochote ambacho kimetokea. Na hata kama mtanipiga ni kunionea. Mimi nilitoka na mwanangu tulienda kuangalia movie." Upande hapa wakiwa katika swimming pool, watu wanapali, watu wanakunywa, watu wanaenjoy. Anakana ni Power iko na mtoto mzuri hapa akiwa anamtongoza ili mnadi dada akawachie mzigo, na Nick Power mdogo akiwa anatembea na gari nyuma inamfuata. Nicky aliangalia gari hii namna gani, mbona gari hii inanifuata mdogo, lakini mwisho wa siku Nicky anajikuta anaingia matatizoni. Kumbe alikuwa ni Ana. Na Peter aliambiwa shuhudia, wewe na mwenzio ndio ambao mmesema mimi nimeiba hizi almasi. Kwa hiyo dada Ana alitembeza kichapo kwa majamaa vibaya. Na mwisho wa siku Peter anaendelea kuangalia mwanae Nick Power akichezea kipigo hiko. Kwa hiyo na Nicky naye alikuwa tayari ameshalewa kwa sababu alikuwa yupo katika ukumbi ule na kulala hazake. Na mwisho wa siku Nicky anapigwa na kudondoshwa chini, na mwisho wa siku Nicky kupoteza maisha kwa sababu kichwa chake kilipiga chini. Na hawa kaona mwili tukiuacha hapa nje itakuwa shangwe, kwa maskari itakuwa shida. Kwa hiyo hapa hakuna mtu yote kukimbia. Basi Ana aliwatia nguvu watu wake na wakabeba, na kwa sababu wao ndio wameua, kwa uchukua ule mwili na kuuficha chini ya chemba ambayo inapita maji. Wakamchukua mtu mzima wakamfunika mule na wakamwacha jamaa tayari ameshapoteza maisha. Ana ni mwanamke jasiri, lakini Ana alirudi huko na kugonga mlango nyumbani kwa bwana wake na kumwambia, "Bwana, sikiliza mwanangu, mimi tayari nimeshamuua Nicky na hapa nilipo sielewi. Tafadhali naomba nikae hapa nijifiche kwa sababu unaweza kama muda wote msala ukawaka." Na watu wakaanza kunitafuta. Bwana wake alicheka sana kumwambia, "Wewe chizi nini? Wewe utakuwa mjinga? Unataka wote tuje kukamatwa? Yaani kuua wewe alafu ujifiche nyumbani kwangu? Unataka serikali nichukuliaje?" Bidada aliondoka akiwa ameshushuka. Bidada ameondoka akiwa amechoka. Dada ilibidi achome nguo zake moto. Lakini asubuhi ajabu na kitu cha kushangaza, Nicky anatoka mzima mweupe akiwa hana hata jeraha. Na Nicky anakamata barabara moja kwa moja anaelekea shuleni akiwa hana hili wala lile. Nicky anajiongelesha hapa, anakuta bibia anachangia mada, lakini hakuna mtu yote anayemuona. Lakini alipofanya kitu vitabu vidondoka na hakuna mtu yote ambaye alishtuka. Nicky anajiuliza. Hata profesa alipoingia, Nicky anamwambia, "Bwana, kuna simu hapa inaingia," na anayemsikia hapa anaongea simu ni mama yake. Na yeye jaribu kuongea na mama yake, lakini hakuna mawasiliano mazuri. Nicky aligongwa tena na gari. Na alipogongwa na gari lingine likampandia juu. Nicky anajiangalia, mbona sifi? Mbona hata damu hainitoki? Ina maana mimi nimekufa ama? Nicky akaanza kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Moja kwa moja alirudi katika nyumba yao, na hapa anamsikia mama yake anapata ripoti kutoka kwa maaskari, "Bwana, mwanangu amepotea, mwanangu ameshakufa, mwanangu sijui sasa hivi siku ya pili sasa hivi mwanangu hayuko nyumbani." Na hata askari alipokuja ndani hapa kuja kuangalia na kusikiliza mashtaka, Nicky anasikia mashtaka ya mama yake akimweleza askari. Huyu anaitwa Kate na huyu anaitwa Brian. Brian ndio maaskari ambao wanafuatilia kesi hii ya mtu mzima, na hapa wakawa wanapita na kukuta setimila ambayo imevunjika katika ile gari ambayo kipindi wanamkimbiza Nicky. Na wakaja moja kwa moja kina Ana na babake Ana akasema, "Ana mimi sijui alipo." Na kwa kuwa babake Ana yeye ni askari mdogo ama ni mlinzi tu ambaye analinda, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa yeye kufanya jambo lolote. Moja kwa moja mpaka kwa Ana. Walifika kwa Ana, Brian pamoja na Kate wakaanza kumchukua maelezo, lakini Ana alikanusha, na kwa sababu ushahidi bado haujapatikana, Ana hakuwa na wasiwasi wala chembe ya kuogopa kitu chochote. Akaogopa dudu
dudu wala mende. Basi Brian alimwambia basi sawa, utapopata neno lolote ama utapopata jambo lolote usisite kutupigia. Na huku akachukua nguo ya Mr. Nick wakawekea kwa mbwa, wakaanza kumtafuta. Huku Nick ametulia kitandani anajiona kabisa aisee, mimi mbona sijafa, watu wanatafuta nini? Lakini kwa mbali kidogo anaona kama kuna ndege ambao amepata shida na mbawa zake na amepata shida kidogo, amekufa. Kwa hiyo mara mwisho siku kuongea neno, ndege alikuja akakaa ndani ya bega lake, na alipomshika ndege kumweka katika mikono yake, ndege ghafla alipotea. Na alipopotea ndege huyu akajijua kama ana uwezo ambao haujulikani. Uwezo huu yeye mwenyewe haujui. Akaona kumbe mimi bado sijafa, ila mwili wangu unaweza kufanya jambo lolote na kushika vitu vingine. Haya, akaanza kukimbia mdogo mdogo kwenda kutafuta alau kwa ushahidi. Hapa anamkuta Brian akiendelea kuongea na kuendelea kumuuliza Marcus juu ya namna gani demu wake, je, amemuona ama hajamuona, na huku yeye akiendelea kuangalia anawezaje akajinusuru ama anawezaje kupata ushahidi. Hapa Peter akiwa anatembea, Peter anaweka chini ulinzi na Marcus. Marcus anamwambia mimi najua kila kitu kinachoendelea kwa sababu Ana alinifuata. Kwa hiyo nipeleke sehemu ambayo huyo Nick Power apumzika. Lakini hapa mchizi alimuonyesha sehemu tofauti. Basi kwa hiyo hapa walipangiana, huyu mchizi amepangwa na mapolisi. Anamwambia bwana, hakika mlete Ana sehemu hii husika, na anapokuja Ana tupigie simu ili madi ikiwezekana Ana tumkamate, na ikiwezekana Ana aingie katika mikono ya sheria kwa jambo ambalo amelifanya. Basi Ana akiwa hana moja wala mbili, na Marcus aliandaa askari ili mradi waje kumkamata Ana, na yeye alijifanya kama yuko pamoja na Ana. Lakini hapa mwisho siku Ana anaika chini ya ulinzi na anamwambia bwana, wewe usisite kuniua kwa sababu mimi ni muuaji. Peter anaona kisha waka anakimbia. Unajua tena kina Peter majina haya ni maoga. Wana kikawaka na maskari wakatinga, Ana akakiwasha bila kuogopa dudu wala mende. Lakini Nick akamwambia oya, kimbilia upande wangu hapa. Na Ana kweli alimsikia Nick. Inakuwaje sasa huyu mtu ambaye amekufa ananiambia nikimbilia upande wake? Basi dada akakiwasha na dada akaendelea kukiwasha. Hapo anakutana Nick pamoja na Ana, na Nick anamwambia hebu twenzetu. Akaingia sehemu mpaka jimu, na hapa jimu na maktaba ya shuleni wakaanza kuangalia vitu. Ana anaangalia vitu, lakini Nick alikuwa na maneno mengi ya kumweleza. Siku hiyo walilala, akamwambia naomba tafadhali wewe mwenyewe kwa kinywa chako utoe ushahidi na utoe maelezo, na sitakufanya kitu kibaya. Nachotaka watu wajue kitu gani ambacho umekifanya kwangu mimi. Najua uchokifanya ni bahati mbaya, kwa hiyo usishindwe wewe kusema ukweli kama wewe ndio ambao umeniua. Basi mama anakuja hapa anamkuta kama watu hivi, na basi wakakimbia moja kwa moja. Ana anakuja mpaka ile sehemu ambayo Nick aliuawa, lakini Ana anakuja kugundua kwamba bwana wake yeye huko alishakuja, na bwana wake yeye ndio ambaye amepanga mipango. Umeelewa? Kwa hiyo hapa Ana anakuja anamkamata bwana, anamwambia hakika wewe unanizunguka, hakika wewe ni mbaya, hakika wewe una jambo ambalo unalifanya tofauti, na sasa mimi siwezi nikakuacha, lazima ni deal na wewe. Mcheza anamwambia bwana, hakuna shida, kama kila kitu ndio mimi nilichokipanga, wewe unaamua nini? Basi dada anajikuta anapigwa risasi, na baada ya kupigwa risasi na dada na yeye anamregeshea mchizi, lakini dada inabidi ampigie maaskari Kate pamoja na Brian kuambia kwamba bwana, hakika muuaji nimeshamjua, na Nick anakutwa kweli ameshafariki dunia, kwa sababu Nick alidondoka tu, lakini mchizi yule ndo alikuja kummalizia ama kumuua Nick, na bali so Ana ndio ambaye alikuja kumuua, kwa sababu Marcus yeye ndiye siku zote alikuwa anamfundisha tabia mbaya huyu mwanamke aliongea vitu vingi huko jutia juu ya kifua cha Nick Power, na hapa hakuwa na jinsi ya kufanya kwa sababu damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Kwa hiyo ikabidi atoe cheni yake ya thamani kumwambia kama wewe utapona na mimi ndio ambaye nitakufa, basi tafadhali naomba unitunze na uniweke. Na jambo ambalo la kushangaza, umeelewa, bidada anaanza kupoteza maisha taratibu na yeye kufa na kuondoka katika ulimwengu wa dunia, kitu ambacho kilistaajabisha. Lakini mchizi hapa anaonekana akicheza na mdogo wake na Ana, yani Victor, wakirusha ndege. Wadau wangu wa Tam TV Recap, kwa picha kali na simulizi kama hizi ni hapa Tam TV Recap. Tukutane katika recap nyingine. Chao.